tusimame hapa tu. Sawa. Kama ijakuwa ni hapa. Hapa pameandikwa waigoro. Lazima hata mimi. Ndio. Hadi. Ile ndiko nakwambia. Mtazani. Bro voltage. So via. Ya kisilo. Sasa kisilo. Tuko pamoja na yeye. Ni ndiko ananiambia ni. Hey Chief. How are you? Hey, yeah. Vitanda 96 zilikuwa zimeungua pamoja na matandiko. Kwa hivyo hiyo dormitory inabeba kama wanafunzi 160. Kwa hivyo tuseme nusu ya vitanda zilikuwa zimeungua pamoja na matandiko ama ile vifaa za kulalia na masanduku ya wanafunzi. Na tumeme na mashine ndio. Nongalire. Nongalire. No, tu me le más sin ella, en vez de el indotivo es Hugo, Hugo va a la mala sin ella. I understand the big interest here is because of this